Suru Kenyatta ameunda mahakama maalum kuchunguza mienendo ya jaji wa mahakama ya juu nchini Jackton Ojwang. Katika taarifa yake maalum, Rais Kenyatta amesema kuwa kuondolewa mamlakani kwa jaji huyo kutategemea na matokeo ya uchunguzi wa mahakama. Jopo la mahakama hiyo linaongozwa na mwenyekiti jaji Alnashir Visram na Festus Azangalala, Ambrose Weda, Andrew Bati Mwamuye, Lucy Kambuni, Sylvia Wanjiku Mushiri na Amina Abdalla kama wajumbe. Katika ripoti hiyo iliyowasilishwa, jaji Ojwang anashutumiwa kuwa na mienendo isiyofaa, migogoro isiyoendana na miiko ya kazi yake na ukiukaji wa kanuni za kazi yake.